is Omoke Ishmael, the Kuppet Executive Secretary from Taita Taveta. Today on 26th of August 2024, the Kuppet National Office declared a strike. The strike is legal for all the Kenyan teachers. Teachers who are under the Kenya Union of Post-Primary Education Teacher in our Republic of Kenya. Thereby, we sent our demands to the Teacher Service Commission. The demands were the full implementation of CBA 2021-2025, which TSC did not abide by. Another one is we want, since the, when a CBA comes to an end, we also need to have negotiation for another CBA. We need to have another CBA. Bure hivo, walimu hawaendi shuleni. Walimu hawakanyagi shuleni. No schools. Watoto watafunzwa na ulimwengu. Then there is the issue, a thorny issue of Minet, aka Makal. Makal is a scam. A big scam. We've lost so many teachers courtesy of Makal. And this insurance is supposed to take care of the teachers, and yet it's not doing that. Why do we have it? So we are declaring that we do not want that Makal. We want a medical cover that can take care of the issue and the health of the teachers. Then there is the issue of the promotion of teachers. Teachers have stagnated in one job group for a very long time. So we want TSC to scrap the animal known as C3 and C4. So that teachers can be progressively yearly. This issue of stagnating in one job group, we are tired with it. So siku ya leo, walimu wa Taita Taveta County wameungana na chama cha Kuppet kuuliza serikali kwa nini walimu wa JSS bado wana serve under internship wakati tayari tunajua supplementary budget 2 ili allocate 18.7 billion for confirmation of JSS interns. Sisi hatukubaliani na maneno ya Mbadi kwamba walimu wanafaa kungojea hadi January. Hiyo tumekataa. Tunataka walimu wa JSS wakue confirmed as early as July 2024. Hiyo pesa ikue backdated, walimu wapewe barua na wasign barua, warudi kazi na barua ya PNP. Mambo ya kurenew contract ya cohort 2 tumekataa. Walimu wakue confirmed. Court ya labor ilishasema kwamba internship is illegal. Kwa hivyo hatutaki kukubaliana na Ministry of Education pamoja na TSC na Treasury kwamba walimu wanafaa kuserve internship for 2 years. We are not going to accept that. Internship should happen. Sanyika hapa na walimu wetu wa hili jimbo letu la Taveta County kwa huu mgomo. Na kuna maswala mengi ambayo wenzetu wameongea juu yake na pia tunaendelea kuweka mkazo. Jambo moja ambalo ningependa kuangazia ama kukuzia ni jambo la career progression guidelines. Hii ni kitu ambayo iliwekwa ambayo imefanya walimu wame have suffered. Teachers have stayed in the same job group for years. And I wish that the government can revert to the schemes of that they used to have. Teachers used to progress. Right now wameweka vitu mingi katikati tangu ukuwe sijui principal tokosha fika sijui 99 years ndio ukuwe principal. Hata hiyo mambo kama hiyo niona ni scam. Tunaona ni scam, walimu wote wamesema hiyo ni scam. Na hiki hapa itolewe. Na pia jambo lingine ambalo wenzetu wameongea ni jambo kuhusu Minet. Hii medical cover ya walimu is a thorn in flesh. Teachers are suffering. Walimu wanateseka. Yaani unaenda kwa hospitali unangoja kuingia kwa ICU lakini bado unaambiwa kuna pre-auth wanangoja. You wait for 2 days ndio wafanye pre-authorization. Na and ilhali this is supposed to be a comprehensive medical scheme. How can it be comprehensive when it's actually total rubbish? As teachers we are sick and tired of this kind of scheme. Serikali ilichukua pesa walimu medical allowance ikisema kuwa they are going to insure us. But now we are suffering. A teacher anaenda kwa hospitali una bili inakuja inabidi uende kuchukua top up ya loan so that you can pay for your scheme ambayo yafaa unalipiwa. So as teachers we are sick and tired of this scheme and serikali kama itaku kuwa serious na walimu ituambie, lakini as it stands right now tumesema hii CBA isipokuwa implemented in full, no classes. Celestine Wakio, Kuppet Taita Taveta. Tuko hapa na walimu from Taita Taveta, tunasema no CBA, no
school. No CBA? No school. Third term sioni ikianza kama TSC itakuwa serious na matakwa ya walimu. Walimu are on the ground. We are here to advocate for our rights. Na hii CBA ikikuwa implemented, tuanze kufikiria CBA nyingine, tukitake into consideration inflation. Maisha imekuwa too expensive. Yes. Eh? Tunataka promotion. No promotion? No CBA? No CBA. AON ni net makali itolewe. Hatutaki. Hatutaki. We need a comprehensive medical cover because pesa yetu inaenda huko. We want to be taken care of. We want to be taken care of because it is our right. JSS teachers need to be Confirm. Eh? Yes. You are taking too much time. Eh? If it's not, if it is not happening, akuna third term. Akuna third term. No CBA, no school, no promotion, no school. Minet Makali ikwende, no school.